Alright guys, welcome to my channel. Of course, mimi naitwa Hams Munga na hii ni Couples Interview. Of course, unajua tunafanyaga nini? Hapa nataka kujua kati ya hao wawili. Nani anapenda mwenzake zaidi? Nani anajua mwenzake zaidi? Lakini kikubwa, asante kwa kuwa tayari umesubscribe. Na kwa wewe ambaye bado, make sure kwamba una subscribe, mambo yanakuwa mazuri hata zaidi. Mkono wangu wa kushoto niko naye Naomi, lakini pia vile vile upande wangu wa kulia hapa niko naye ndugu yangu Chris Mwangome. Mambo vipi? Mambo poa. Mambo mazuri. Mambo fit kabisa. Safi, nakuaje? Poa sana. Safi. So mimi nataka kujua kwenye kati ya nyinyi watu wawili, nani alianza ku approach mwenzake? Huku. Of course mimi ndo nilianza. Wewe ndio approach mwenzake? Yeah. Did you see any signs kama pengine huyu mdada na ni kama kuna venya na show signs ama ilitoka tu from nowhere ukamwacha nijaribu hapa? Ah, kuna vile ali show signs fulani hivyo. Okay. Yeah. So ngoja. Is he right akisema kwamba you're the first person who started loving him? Ni ukweli. Au sio? Yeah. You see it? All right. Between you two, kuna swali kila mmoja nimemuuliza kivyake, lakini between you two, nani ambaye ni mrahisi sana kuomba msamaha kati ya yenu nyinyi wawili? Wewe ama wewe? Yeah, yeah. Is it true? Ni yeye. So kila mmoja anasema ngoja, kila mmoja hapa anasema kila mmoja anasema kwamba mwenzake ndo ni mrahisi sana wa kuomba msamaha. Ni kitu gani ambacho unaume akifanya alafu ujue kabisa amefanya makosa na siku apologize, unaweza kasirika vibaya sana na unaweza hata ukamwacha? Hiyo hata siwezi jua kama ni kitu gani. Yeah. Ni kitu gani ambacho Chris akifanya alafu akose kuomba msamaha na unajua kabisa ni makosa, unaweza jam vibaya sana? Anaweza jam lakini siwezi mwacha. Kwa mfano nimeona kitu nataka, yani mfano sasa nimeona kitu kwa duka sana nataka. Ufo sinichukulie hiyo kitu. All right. As a jam. Okay. What is the funniest joke ambayo Naomi ashaifanya ukacheka paka leo bado naikumbuka? Nilienda na yeye siku moja akaya pretend yani akumsiki, kumbe hakuwa msiki. Safi. What is the funniest joke ambayo Chris ashaifanya hadi leo bado naikumbuka? Zinapenda kubabulisha tumbo lake. So anapenda kubabulisha tumbo. So hii ni kitu ambacho peke yake. Naona furahia tunayo. Au si? Na hiyo ndio kitu naweza fanya inafanya wezi muacha. Sisi muacha. All right. Another question tukimalizia. Between you two, itokee siku moja mmepewa nafasi ya kuchagua the best hotel in Kenya ya kuenda for a dinner, mtenda wapi? Of course, any lakini kwa Malindi. Any lakini kwa Malindi? Yeah. Mbona unapenda Malindi? Just kwa fit yani. Au sio? Mm. Na kwako? Tafadhali na yeye tu, kwenye ataenda, mimi pia nitaenda. Ukipewa nafasi wewe ndio uchague sasa utaenda wapi? No comments. Hakuna. Safi, thank you very much. Unaweza kumwambia kitu kizuri na umwambie kitu ambacho pengine kitamfurahisha today, tukizangatia kwamba leo tuko beach kwenye ufuo wa bahari wa Vidazini hapa Kilifi. Tanzania, ladies first. Mwambie kitu bwana. Mwambie kitu Chris. Mimi nampenda. Sana tu yani. Au sio? Au utamwacha? Sitowahi yani. Sasa hapo ameniweza juu kama ameongea kitu nilikuwa nataka kuongea tu. Umwambie basi. So naweza sema nampenda na nitaishi tu na yeye. Thank you very much. Guys, of course, this is the Couples Interview. Mimi naitwa Hams Munga. Asante kwa kunifuatilia na zidi kunifuatilia kila uchao. Nyuma ya kamera anaitwa Ali Mbarak.